Na mtazamaji, mmoja wa viongozi wa Azimio la Umoja, Mheshimiwa Martha Karua, akizungumza siku ya leo, alisema ya kwamba yeye atarudi kwenye maandamano iwapo mazungumzo ambayo yanaendelea sasa hivi kati ya chama cha upinzani cha Azimio la Umoja na serikali ya Kenya Kwanza hayatofua dafu. Na hapo awali Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alikuwa amesema ya kwamba atahakikisha ya kwamba hakuna maandamano ambayo yatafanyika hapa nchini Kenya yakiongozwa na chama cha upinzani cha Azimio la Umoja. Lakini Martha Karua amekanusha hayo madai na akamwambia Kalonzo Musyoka ya kwamba hakuna kitu ambacho kitamzuia kurudi kwenye maandamano iwapo hayo mazungumzo ambayo yanaendelea sasa hivi hayatofua dafu. Na hii inatokea tu siku chache baada ya serikali kubomoa majumba kule kwenye ile ardhi ambayo inasemekana ilikuwa ni ya East Africa Portland Cement Company. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.